Okay. Leo tena tunakutana tena kwenye video zetu hizi hapa zinazofundisha jinsi ya kutengeneza beat ya singeli kwa ufasaha kabisa kupitia Visual DJ namba 6. Bila kuchelewa tunaifungua hapa Visual DJ yetu. Leo bila kusahau tutaelekezana jinsi ya kutengeneza sample. Tufundisha jinsi ya kutengeneza sample. Bila kuchelewa nitaweka hapa kama kawaida nyimbo ambayo tunataka kuikata sample. Hii hapa nyimbo ya Kasimu. Haya. Haya. Hii hapa. Kwa hiyo hapa bila kuchelewa tutaenda pale moja kwa moja sehemu unayotaka nikate sample. Kumbuka kwa mara ya kwanza nilikuelekeza kwamba beat ya singeli inabidi iwe na speed. Kwa hiyo nitashusha kasi hapa hadi mwisho. Nitapeleka hadi sehemu unayohitaji. Basi nitarudisha ndo maeneo haya hapa. Kwa hiyo tutarekodi hapa kama kawaida. Hapo unaandika jina lolote tu, mimi naweka hii GG. Nita start hapa. It any wait to start and to play. Vizuri kabisa. Nikishaiweka hapa nitaenda sehemu ninayotaka kuikamata. Ndio hapo. Kwa hiyo hapa tunakuja kwenye loops zako hizi hapa hizi. Nikisha kamata hapa na namba 4 nikuje kwenye loops hapa. Kwa hapa unatoa yoyote. Kwa mfano hapa mimi nitafanya hivi. Kama yani bila yani kwa mfano hapa nikigandisha hapo hivi. Nikibonyeza loop, nikipiga itaendelea. Kama niligandisha kwa namba 1. Niki loops. Nikipiga hivi itaendelea. Kama kwa namba 2. Nikipiga. Kwa mimi nataka namba 4 hivi. Kwenda gandisha hapa. Kwa hapa una chofa unachotaka kufanya una save. Naweza nika save hapa kwa mfano. Kwa mfano hapa my picture. Save. Kwa hapa nikija hapa kwenye picha nikiona hivi nitai save. Hapa kuna biti lingine lipo lakini hili sasa lilikuwa limeshagongeshwa tayari. Yaani limeshakimbizwa tayari. Hapa hili. Hapa nitaliweka hapa vizuri. Loop hapa nikipiga hapa linalia hivyo hivyo. Kwa nina na save. Save hapo.
hapa fresh. Kwa hiyo tutachukua mabiti yetu tulotengeneza siku ile ile la Lawi. Ile leo nimelibadilisha jina, ile pale nimeandika junior. Taliweka hili. Tutachukua drum yetu Shinuna tuloikimbiza ile. Yeah, bye. Kwa bwana chagua kwanza speed unataka likimbie wewe mwenyewe. Kapa nita start nita rekodi. Nazani tushafundisha jinsi ya kutumia Shinuna, kwa hiyo haitasumbua sana. DJ Gudi hatari sana. Kuchanganya na sample zingine. Kwa sababu juhudi zako tu wewe utajua utakata kwenye nyimbo gani na nyimbo gani, lakini hizi zote nimekata kwenye nyimbo. Ina nimekata kwenye nyimbo. Ina nimekata kwenye beat ambayo mwenyewe umeiona. Hii hapa nimekata kwenye vanga. Hapa pia nimekata huku mwenyewe unashuhudia. Hii nayo imekatwa kwenye nyimbo. Zote hizi. Kwa hiyo sasa hapo ni juhudi yako mwenyewe kukata sample. Kwa hiyo nilichokuwa naomba kwamba tuendelee kufuatiliana kwenye channel yetu pendwa kabisa. Tutaelekezana mambo kibao kibao kibao, mambo mengi mengi mengi. Kwa leo naomba niishie hapa, tukutane video nyingine. Asanteni sana. Bila kusahau kama una swali lako utauliza hapo kwenye comment, nitakujibu kwa muda mwafaka kabisa. Mimi napatikana kwenye namba 0656581814. Ukinicheki WhatsApp poa, ukinipigia fresh kabisa. Na pia napatikana kwenye Facebook Good Luck Nico, kwenye Gmail goodlucknico@gmail.com. kwa hiyo kama una swali lolote kuhusiana na hizi issue, poa, tafutane basi. Asanteni sana.